Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Good Hope Online TV. Ni matumaini yangu kwamba popote ulipo buheri wa afya. Siku ikiwa ni ile iliyongojewa kwa hamu na gamu. Na kwa sasa tuko katika uwanja huu wa Serani, uwanja ambao ulichaguliwa kati ya uwanja ambao inakwenda kushuhudia ngarambe ya leo ambao ni finali dhidi ya vijana wa Mvita ndani ya Mombasa County Football Association. Tumefika hapa ili kuweza kukupatia wewe mpenzi mtazamaji updates zote zinazohusiana na mechi ya leo, ambapo kila mmoja ana hamu ya kujua ni nini kitakachojiri ndani ya dakika 90. Tutakwenda kupata reaction mbalimbali kutoka kwa wale mafansi ambao wamefika katika uwanja huu tayari kwenda kushuhudia ngarambe ambayo muda mchache ujao inakwenda kung'oa nanga. Kumbuka, mbele ya kamera sio mwingine, mimi wenu DIZL Diesel the presenter, the fastest growing number one presenter county 001, na nyuma kamera sio mwingine bali ni Omi au kipenda Chokoram Safi. Tupatane na uzidi kutufuatilia ili uweze kupata updates kamili.